I'm passing the message to Alai. Respect Mheshimiwa Babu Owino. Number one, Babu Owino is not your agent. Number two, Babu Owino, you are not your client. Hizo nitawaachia. Hizo mambo ya tuko ninaoteba kwa sababu mnaona nyinyi ni wasomi kuniliko. Mimi sijakataa. Hizo spika yetu ya Kenya. Tunajua chairman mwenye yako, YBC. Akisha hesabu kura. Anachukua simu yake mwenyewe. Mr. Speaker. Kufahamika yule president ambaye yako kwa power. Kufahamika yule president ambaye yako kwa power. Fungua ya kwamba mtu fulani ndiye ameshinda. Akijatoka kwa president, anapigia mwenye ameshinda kura. Anamwambia wewe ndio umeshinda. Anapigia competitor wake, anamwambia umeruhusu. Umeruhusu. Sawa sawa. So yule number 1 anaanza kujiprepare. Sam kuja na hiyo information na number 1 anaanza kujiprepare. There is stupid kwetu ni wewe. Mr. Speaker, I'm just rising on a point of information. The good man, Mr. Okanga, is bringing a dangerous allegation here. Without any substantiated evidence that the sitting president received the first information from the chairman of IBC before the election is announced. I was just imagining if the sitting president is also vying and that the opponent is beating him. Is the same phone being made? Mr. Speaker, for the avoidance of doubt, there is a something called there's something which is being led by head of public service, the head of military, inspector general, and attorney general, the minister for interior. I think those five people. They are the one before election. That's called transition committee. From one president to the other, Mr. Speaker. And if you win, you nominate two people in that committee for assistant of transition, Mr. Speaker. So Mr. Okanga, the good man, Mr. Okanga, for insinuating that there's a call and there's a law that gives people or give the IBC chair, ask IBC chair to call the sitting president, is not true because he claimed that he kokwa katiba. So fortunately, I was carrying around the katiba and I wanted to know the exact article. But unfortunately, the good man is not sure of that article. And I'm also asking which law is it? Is it he claimed that Danson Omari, he has been walking around with Danson Omari. So Danson Omari should come to this Bunge to tell us where he has gotten that law and misleading our son, Mr. Okanga. So we are begging not to bring wrong information to this gentleman. And Danson Omari should apologize. Nuru atarudi kwa Danson Omari. Thank you, Mr. Speaker. Mimi naomba Danson Omari ukuje ufundishe watu hapa mambo ya law. Wakae wakijua law ni nini. Usiwe na masomo mengi na ujui law. Lazima ukuwe na masomo na ujue law inasema nini. Mr. Speaker, mimi huwezi nitoa hapo. IBC ndio anakuanga na power. Waje tu waongee pia. Mr. Speaker, naongelea hii mambo ya Babu na Alai. Ati mtu amechapisha ati Babu Owino ako na kampuni yake.
na hiyo kampuni babu amejitransferia 77 million only. Na huyo ni mtu anaitwa Alai. You know Alai is a broker. You know Alai is a broker. Alai na Babu Owino ni kama maji ya taa, maji ya mafuta ya taa na maji. Alai imesema mafuta ya taa na maji. Imesema mafuta ya taa na maji. Hakuna kitu ya matanga. Mr. Speaker, kuna watu wameiba pesa kwa hii government. A lot of money. A lot of money watu wamebeba. Juzi huyu governor wa Machakos, huyu mama alishikwa na 600 million anaenda kubangi nje. Mbona hiyo Alai hakupost? Wameshaona watu wa ODM wameona Babu Owino ako na future ya hii country. Babu Owino ni kijana ambaye ako na future na nchi yetu ya Kenya. So kuna makatei wamewekwa mahali kuharibia Babu Owino. Na mimi kama Nuru Okanga personal, kwa sababu mimi ni mimi na nyinyi ni nyinyi. Mimi naambia Alai. Mimi naambia Alai. Ikuwe kwa hii bunge. Ikuwe mara ya mwisho. Ikuwe mara ya mwisho. Kutaja jina ya Babu Owino kwa hiyo mdomo yako. Amutamua wewe ni. Ukiripiti tena na kuona kwa hii bunge. Utajua mimi ni guntu wa hii bunge. Mimi. Naongea kama mimi. Naambia Alai wewe ni MCA. Mimi sio MCA. Ukiongelea mambo ya Babu Owino, I'm going to deal with you one on one. According to me, Mr. Speaker, I'm passing a message to Alai. Respect Mheshimiwa Babu Owino. Number one, Babu Owino is not your agent. Number two, Babu Owino, you are not your client. Mr. Babu Owino, ako na degree zaidi ya saba. Wewe hata mafi yako ijafika Ruai. Mafi ya Babu Owino tumekunywa maji hii Jakarani. Mafi yako ya Alai ijafika Ruai. Waja Raila aende AU, tuone mwenye atawashika mkono mupite. 2027, mapurungeke wote wenye Raila alishika mkono wanaenda nyumbani. Wale walikuwa na dandia goti goti ya Raila Odinga wakina Alai, na kuna mwingine huyu comedian Jalango Alai nyumbani. Watukani kidogo kumbavu nyinyi.